wakanionyesha bunduki. Utakoparate na venye vyote tunataka ufanye. Nikawaambia ni sawa, hakuna lingine, nitafanya aje, na sasa hapa ni between life and death. Walikuwa tu wananipeleka, tukifika mahali penye wanataka kuingia kuiba, wananiambia shuka, gonga, kukifunguliwa, mimi mmoja ananirudisha kwa gari, tunakaa naye kwa gari. Nilikaa jela mwaka moja na miezi 8. Kesi tu ikiendeleaga, mnaendaga, mnaambiwa kujeni after 2 weeks. Mnaenda, mnaambiwa pengine magistrate wenyu hayuko. Mnaenda, sasa hiyo ndio inakuwaga safari ya kila siku. Greetings Tuko family, my name is Lily Aisha and welcome to yet another episode of Tuko Talks. Now today I'm with a lovely young lady, her name is Patience, and she's going to introduce herself. But the story that she gave me when she gave me a call really caught me by surprise, because one day you're living life normally and then the next thing you know you're in prison for a mistake you did not want to do, or rather a mistake that hauko umepangia, haukuwa in it, you were not even part and parcel of it. And she spent quite some time in prison, but she's out of prison and she's going to tell us her story. And of course, where need be, we'll be able to help her. So without further ado, I will give the opportunity to Patience to introduce herself as she gives us a small snippet of her story, where she grew up, and then we can get on with the stories. Ndio Patience. Ndio. Ndio ile kamera yako, angalia tu ukisema jina lako, alafu tukiendelea ukituambia ulilelewa wapi, ulizaliwa wapi, siblings wako, ndio sasa tukiendelea na story yako. Kwa majina naitwa Patience Wairimu Wangui. Nimezaliwa Naivasha, nimelelewa Naivasha, na nimekuwa tu nikikaa tu hapa Naivasha. Sasa nilisoma nikafika darasa la 7 kwa sababu ya kukosa fedha kinyumbani. Ulikuwa ngapi kwa family? Tulikuwa 3. Ma brothers na sisters. Uko na? Niko na sister mmoja na brother mmoja. Sasa mahali penye tulijipata, mamangu wakati hakuwa na uwezo wa kukaa na sisi, alituacha kwa aunti yake. Aunti yake ambaye alikuwa anauza chang'aa. Sasa tulikuwa tunakaa huko, mimi juu ndio nilikuwa mkubwa. Sometimes hata nitakosa kwenda shule, mimi ndio nitabaki nyumbani. Naambiwa wewe usiende, wacha watoto waende shule, wewe ubaki ukikaa, pengine uuze hadi hiyo chang'aa. So tukiwa tu huko juu, sasa unaona umelelewa maisha ya ugeto. Nikajipata mpaka nimeanza kuvuta vitu kama sigara, bangi. Ndio nikafikaga time juu tulikuwa tunateswa sana huko. Mamangu hakuwa around, alikuwa ameenda kazi ya maid Eldoret. Sasa tulikuwa tunateswa sana. Juu hadi tulikuwa tunalalaga hadi nje. Na aunti ya mama yako anaacha nje? Maybe saa zingine unamkuta akiwa mrevi, anasema anakuja akiwa mrevi anaanza kuwapiga. Sasa unaona mkiwa watoto mtatoroka. Mnaenda mnalala nje. Mnakaa hata pengine 3 days in street. Mnaokota tu chakula tu mnakula. Na bangi, umesema bangi na sigara. Hiyo nani alikuintroduce to it, ama uliona tu watu kwenye tumehepea, tunakuta wenye wako huko wanatumia hizo vitu. Sasa unaona wanawaambia tumieni, si mbaya, ni mzuri, mtaacha stress. Sasa tunajipata tukizitumia. Sasa nikiwa tu huko sasa kwa street, sasa juu ilifika mahali sasa tukahepa kabisa, tukakuwa tunakaa huko. By that time hata sikuwa nimejua mambo ya wanaume. Nilikuwa tu msichana tu mdogo, lakini unaona kulingana na venye maongeo yenye umezoea wa mama wenye wanakuja kukunywa pombe na wazee, maongeo yenye wanaongeaga mbovu. Sasa ukiongea hadi wenye umekuta huko kwa street, mkiwa mnapiga story, yani ukiwapea story ni kama ni wewe, wanakuogopa, wanaona huyu si msichana mzuri, hadi amezoea wanaume. Lakini sikuwa hata nimejuaga kulala na mwanaume. So hiyo kuongevu ilikuwa kujiprotect. Juu unaenda kulala na unaenda kukutana na watu wabaya kwa street. Sasa unajiprotect, hata utawaambia pengine hata uko na mwanaume mwingine alikumisuse jana, pengine unaona. Kujiprotect ndio wasikurepe. Lakini tulikujaga tukapatana na kijana mmoja sasa huko kwa hizo mabase sasa zenye tulikuwa tunakaa. Hao sasa walikuwa na hepaga shule, wanakuja kuvutia bangi huko ama wanakuja kununua. Tukaongeaga naye na tukaelewana, akasema atanioa. Nikaona kuliko kuraraga nje,
na nimepata mtu mwenye amesema atanisaidia na atanichukua na sister yangu mdogo juu tulikuwa tumetorokaga na sister yangu. Mkaacha brother? Mlimwacha kwa aunti ya mamako? Okay. Juu kalikuwa kadogo. Aya, huyu jamaa nikasema basi wacha nikubali mambo yake ndio hata nisaidie huyu sister yangu. Venye tuliendaga tukakaa huko kwake, yani venye tulitaraga naye sasa mara ya kwanza nikapataga mimba sasa ya huyu msichana wangu mkubwa. Alikuwa na nyumba? Yeye alikuwa na nyumba. Na lakini hakuwa shule? By that time alikuwa amemaliza shule. Tulikuwa tumejuana sasa hiyo period, hata hakumaliza, hata yeye aliachaga shule. Okay. Sasa venye aliacha shule, watu wao wakaona wamnunulie pikipiki. Sasa afanyange kazi na boda. Sasa unaona alikomboa nyumba. Sasa akatukujia sasa kwa street. Tukaendaga tukukaa sasa na yeye. Aya, mamangu alikujaga venye alitoka kazi huko, akakuja sasa akachukua sister yangu. Wakaanza yani hata yeye akaanza kukaa yani nao sasa. Mimi nikabaki huko kwa huyo jamaa. Lakini venye nilipataga mtoto nikakaaga sasa mtoto akiwa na kitu kama miezi 9, jamaa akaanzaga madharau. Anakuja mpaka na wanawake kwa nyumba. Kuna siku kwanza alikujaga na mwanamke akaniambia, sasa mwanamke alikujaga na yeye wakaingia kwa nyumba. Akaniambia mwanamke alikuwa na mimba. Akaniambia sasa kuanzia leo ujue huyu ni muiru wako. Na sasa mtakuwa mkikaa na yeye kwa hii nyumba na ni nyumba single. Ilikuwa tu na kiti moja na kitanda. Mimi nikawapikia juu sasa sikuwa na mahali pa kutorokea kwenda juu hata mamangu unaona hana uwezo na pia hadi yeye wenye ako nao aizani nao wanamshinda na sina option nyingine. Nikavumiliaga kukaa na huyo mwanamke wiki 2 kwa nyumba. Nyumba ni ilikuwa bwanako? Aliniambia ilikuwa yake. Nilikuwa nawapikia, nafua hivyo. Kuna siku wenye walikosanaga na huyo jamaa sasa wao wenyewe kwa nyumba wakaanza kupigana. Sasa unaona maneighbors wenye walikujaga wakashuhudia wakauliza kwani mnakaaga aje kwa hii nyumba? Juu unaona hata maneighbors wako wanajua ati kama huyo ni mwili wangu. Juu singesema juu mwanaume alikuwa ananipigaga vita mingi sana mpaka kunidunga hadi na kisu. Na usiende mahali na usijaribu kusema kitu chochote. Ukienda polisi anakuambia atakuua. Nikavumiliaga tu. Maneighbors wakakuja wakastuka wakaniuliza unaweza kaa na mke mwenza kwa nyumba hiyo wiki 2 na hadi unavumilia? Si hata mtu anasemaga anasaidiwa kama kuna shida. Walikosana na sasa huyo msichana akaenda na hiyo mimba ya huyo jamaa. Mimi bado nikavumilia tu kukaa huko juu sina mahali pengine pa kuhepa niende. Nikirudi kwa street huko tao anajua ni wapi atakuja kunitafuta huko na atanipiga. Nashindwa sasa nitaenda wapi? Haya. Ndio siku moja nikapatanaga na best yangu akaniambia alikujaga na wanawake sasa 2. Kuna siku bado alikujaga na mwanamke mwingine sasa wakiwa warevi. Hata walifanya ngono hapo nikiwaangalilia, nikijiangalilia. Kai, juu nyumba ni single. Nyumba ni single. Uko tu hapo. Wamekuja wakiwa warevi hata hiyo curtain ya kitanda wamekata. Nikaambia msichana mwingine alikuwa rafiki yangu tulijuanaga na yeye tu kwa plot. Nikamwambia sasa nitasaidika aje? Nikaenda nikamwambia sasa mambo yenye nimekuwa nikipitia. Akaniambia wewe utakuja kwangu, alikuwa na watoto 2. Ukuje unifanyiage kazi, mimi sitakosaga hata kama ni 100 ya kukupea kila siku na nakupelea mtoto chakula na unakaa huko. Lakini venye tulikaanga huko kwake sikukaa 3. Akaniambia sasa mimi nitakuonyesha kazi yenye mimi nafanyaga. Tunaenda tunafanya na wewe juu wewe si mtoto, si umezaa hadi. Nikamwambia yeye wewe tutaenda na wewe juu mimi sitakuwa nikikuja naenda kazi na kuja nawarisha nyinyi wote hapa kwa nyumba na hadi wewe ili hali hiyo kazi unaweza kuifanya. Na juu sikuwa na option, sina pesa hadi naweza komboa nazo nyumba yangu, pengine nijiamurie option yangu niseme pengine nitaenda nifanyie mtu kibarua nirudi kwangu. Yeye hawezi kubali nikae kwake hivyo. Ati niende nifanye kazi huko nje nirudi kwake. So itabidi tu ni cooperate na yeye venye anataka. Tukaendaga nikakutaka kumbe amenipeleka town. Kaniambia sasa wewe hizi nguo ndizo utavaa uchange. Usimame hapa. Mwanaume akikuja akuulize short ni pesa ngapi mwambie ni 300. Nikamwambia ni sawa. But mimi nilikuwa naogopa juu unaona sasa ilikuanga ni mara yangu ya kwanza kulala na huyu mwanaume mmoja na nikapata mimba. Sikuwa ilala na mwanaume mwingine. Sasa ilikuwa ngumu kwangu. Naenda najaribu, jamaa anakuja hata namwambia short ni 1000.
juu saa tunaongea na yeye hapa, lakini huyo dem amesimama mahali hapa, naongea pole pole. Jamaa anasema 1,000 hapana, anaenda kwa mwingine. Sasa hadi yeye alikuwa na question, ananiuliza wewe, mbona majamaa wanakuja kwako na mimi naona na wanaenda, kwani unawaambia aje? Unawaambia aje? Nawaambia short ni 300, lakini wananiambia wako na 100. Ananiambia 100 nayo usikubali. Lakini nilikaga sasa, tunaenda home, yeye anaenda na pesa, mimi siendi na pesa. Tunaenda, yeye anaenda na pesa, mimi siendi na pesa. Akaniambia sasa, wewe naona nikaa nikukataa, unakataa, na itabidi sasa utoke kwangu ujikombolee nyumba ama urudi kwa huyo jamaa wako, juu inaonekana unampenda sana hadi unateseka, na ninakuonyesha venye utapata pesa ukomboe nyumba yako na ukae na mtoto wako vizuri. This time yote ulikuwa kwa street na ukiwa na ule dem, ukiwa hapo unaongelesha customer, hukuwahi lala na mtu? Sasa once unaogopa? Kaa wiki moja hivyo nilikuwa naogopa, lakini sasa ilibidi sasa, juu sasa ameniambia sasa itabidi niende niamue sasa. Ukaamua ni sawa? Nikaamua ni sawa. Sasa venye niliamua ni sawa, ikakuwa ni hivyo sasa. Customer anakuja hivyo, mnaenda naye. Anakuambia hata ukiweza uende jamaa, pengine ujue venye utamdanganya upotee, si lazima ulale na mtu. Wanakupanga pesa before? Ukifika unamuitisha pesa mbele. Akikaka, unajua sasa huko ni nyumba za short time, ni dakika 10 mrango inabishwa. Tuseme pengine ikibishwa kuongezea pesa ama mtoke. Sasa kuna siku moja nikiwa tu hapo kwa street, sasa manage, sasa nimekomboa kanyumba, nimenunua ka mattress, naweza kujipikia sasa kwa nyumba, na mtoto sasa nampeleka daycare. Juu nilikuwa nimejaribu kutafuta vibarua before, ndio sasa nipatane na udemu wa kunipeleka town. Nilikuwa napelekanga chai Kware huko prison huko juu, na napewa kazi ya kubeba mtungi mzima ya chai ya 20 liters 5 asubuhi, na chapo niende niserve watu huko, nitalipo 100. Na ujue saa zingine hao watu wa Kware watakunyaganya, hata unapata umefanya hiyo kazi yote, umeenda home bila hata do. Mtoto sasa umemwacha sasa kaa kwa marafiki wenye umeachia mtoto sasa ni wasichana, wanabaki wakinyonyesha huyu mtoto. Sasa mtoto anahara, anatapika, anahara tu, vitu zinakaa makamasi. Sasa wakati nilipeleka mtoto hosi, daktari akaniambia kuna uwezekano pengine mimi nikuwe natoka nje na rara na wanaume nje, ama baba yake analala na wanawake nje. Nikakaa chini nikaona sina mzee, mimi mwenyewe hakuna mahali penye naenda. So nikashuku hao wasichana wenye naachia watoto huku kwa daycare ndio wanabaki wakifanya, na nashindwa mimi. Hata nikitokea kazi nikikuja, mtoto hata ana mbio na mimi, huyu msichana akimchukua waende na yeye hivyo kumbe anaenda kumfanyia mambo zenye si mzuri. Sasa wakati nilijuaga hivyo, sasa nikakuwa hadi sina sasa hamu ya kwenda kazi, na shindo nitaenda kazi niache mtoto na nani. So itabidi tu nigojea sasa, kama ni hiyo usiku sasa, venye huyo msichana venye aliniambia sasa, huyo mwenye alinipeleka town usiku, at least iko sawa, juu mtoto usiku atarara. Unaona, utamurarisha uende na utakaa, ukienda upatapate tu pesa tudogo, utarudi ukuja umwangalia juu si mbali na town. Tukaanza sasa kuendaga sasa town. Nilikuwa naendaga hadi hizo vibarua nini hivyo, na sometimes unajua hizo vibarua zinaendaga hadi zinakosa, unajaribu kutafuta upate. Ulikuwa na miaka ngapi sasa Patience? Sasa hiyo nilikuwa na 17. Venye nilijikomborea kanyumba, nikaanza kujikarisha nikiwa sasa tao. Sasa nataka sasa nitafute do za kuweka kakazi, hata kama ni kibanda hapo nje. Niachane na hii kazi juu si kazi mzuri, ni kazi mbaya. Unaenda hata unapatana na jamaa mmoja, hata akilala na wewe uwezi sana kulala na mwingine. Unapata huyo mtu sijui ni kama ni dawa ametumia ama ni nini. Yaani hadi kukaa chini inakuwa ni shida. Uwezi hadi kutembea, unasikia hadi utaenda kuoga unashindwa, ni uchungu. Pengine ulienda ukapata tuseme hizo 300, utakaa kwa nyumba siku kama 3-4 ndio kuwa at least umerecover, ndio urudi huko tena uone kama Mungu atakusaidia, utapatana na mtu mwenye watu wenye sio wahada. Nikiwa tu hapo sasa kwa kazi, nikapataka jamaa mwingine akakujaga akaniambia kurara ni pesa ngapi. Nikamwambia kurara ni 3,000. Kumwambia kurara ni 3,000, akaniambia ni sawa.
Nikaambiaga huyu dem nimepata client wa kulala. Jua tu kwa tunatengana, tunasimama tu kwa nini moja, kwa korido moja. Na huyu jamaa amesema atanilipa 3,000 kulala. Akaniambia wewe fanya aje, wewe ukifika kwa room nitakupigia simu nikwambie mtoto ni mgonjwa. Nikikwambia mtoto ni mgonjwa ukuje tumpeleke hosi, utorokea nani? Utorokea huyo jamaa. Ujaribu kumuongelesha akurelease. Juu ni jamaa anakaa, jamaa ni strange, anakaa ni mtu mwenye unajua saa zingine unaangalia mtu hivi hadi unaogopa, hadi kawe ni sex worker unaona huyu siezani. Huyu atanidestroy. Unaona venye saa ushajua watu wenye wanakuwa na hizo tabia. Nikamwambia akanipigia sasa simu huyu dem sasa tukiwa kwa room. Akaniambia fanya aje, mtoto ni mgonjwa, wewe kuja tumpeleke nini hosi. Alikuwa amenipeka period Kenya, anajua nitakuwa nimeitisha do. Jua najua tu ukifika tu kwa room, kitu ya kwanza venye sasa alikuwa ameniambia na venye sasa kunaendaga town unaitisha pesa mbele. Haya, akanitumiaga do huyo jamaa sasa kwa simu. Nikamwambia hata hiyo sim card yenye amenitumia do sina nayo hapa. Wacha mimi niende nipeleke mtoto hosi kwanza. Wewe tutajua ni aje. Akaniambia wewe enda ukipata ni ukweli mtoto ni mgonjwa unitumie 1500. Ubaki na 1500 upeleke mtoto nazo hosi. Unajua kama ni uongo ni kunidanganya. Wewe jamani kama alisensi. Akaniambia na kama ni uongo ni kunidanganya. Unajua hizo pesa utazipeleka wapi? Hospitali. Mimi na nikarusha mikono nikasema hata watu wanasemaga hivyo mara mingi na hakuna kitu wanafanya. Sasa ilikuwaga on Saturday. Sasa tumeraukia Sunday. Sunday akanipigiaga simu akaniambia nitumie 1500 zenye nilikuambia. Nikaona kuliko tusumbuane na nilipata 1500 za bure. Acha nimtumie hizi 1500 zake. Nikamtumia akaniambia na wewe sijui mbona naona nikao ulinidanganya. Nikakata simu nikaona huyo jamaa ananisumbua. Tuko tu na huyo dem juu sasa hata kanyumba nilichukuaga tu hapo next na kwake. Na ananiambia wewe achana yeye. Hakuna Kenya anaweza fanya. Watu wote wanasemanga ati ataroga mtu na hakuna kuroga kwenye anaroga. Sasa watoto wakicheza sasa masaa ya jioni hivi hiyo Sunday. Ilikuwaga kitu around saa 10. Mimi nilikuwa nimeendaka kwako kasoko kununua mboga za jioni nikuja nijitayarishe ndio niingie sasa kazi jioni. Mtoto sasa wa huyu dem wakicheza na huyu wangu walikuwa wamepigilia mshumari kwa bafu, mshumari kubwa. Unaona sasa ni wao watoto tu wamepigilia kwa hivyo sasa mshumari inatoshana na wao. Sasa walikuwa wanacheza redi. Huyu wangu akienda kuchungulia huyu wake ndio amtap. Huyu akasukumaga mlango. Kusukuma mlango hiyo mshumari ikaingia kwa jicho ndani kabisa. Ikapasuka. Sasa mimi kupigiwa simu nilipigiwa simu nikaambiwa harakisha mtoto amegonga hata nilikuwa nafikiria pengine ni pikipiki imemugonga. Kufika nikapataga jicho imegongwa imemwaga hadi maji. Nilipasuka kabisa. Ikapasuka kabisa. Kumpeleka district hospital sasa hapa Naivasha tukaambiwa hapana hii jicho hata iwezi guzwa hapa ikafunikwa tu tukaambiwa jueni venye mtaenda Kikuyu na mjue ni emergency by kesho asubuhi mapema mkuu mmemfikisha huko. Juu jicho ikikaa hivyo inaweza oza. Na iozeshe hadi ingine mtoto akae bila macho. Ndio tukaendaga sasa Kikuyu. Kwenda Kikuyu hata hatukuwaga na doza kutosha. Tukaambiwa sasa operation ya huyu mtoto enye atafanywa na daktari wetu anafaa atoke theater by saa 8 na sasa hiyo ni kitu saa 5 mnafaa muende mtoe deposit ya 28,000 ndio aingie bukiwe na muende atolewe sijui damu na 1,000. Sasa tukashindwa tutafanya aje. Sasa huyu jamaa mwenye baba ya mtoto tuliachanaga na yeye tu kazi yake tu inakuwa tu hata sijui kwenye yako. But nilikuwaga na namba yake ya simu. Kampigia nikamwambia sisi tuko Kikuyu na mtoto kumeenda hivi na hivi. Akasema sawa nitajua venye nitafanya. Sasa tukashindwa tutafanya aje. Tukakaa hapo nje tukalia. Ulikuwa na nani saa hizi? Mamangu nilimuita. Mamangu sasa pesa zenye alikuwa nazo alikuwa na 4,000. Yenye sasa alikuwa amejisanya sasa ndizo savings zake. Sasa nikamwambia sasa hizi 4,000 mimi na mimi nilikuwa na savings ya kitu 2,000 na tukashindwa sasa zitatufanyia aje. Ikabidi sasa huyo mtoto hata akufanyia operation hiyo siku. Tukararaga na daktari wanakuja wanakuambia ujue mtoto msipomshughulikia hii jicho itaoza na mtareta tu hapa tutatoa. Sasa tunashindwa tutafanya aje. Lakini tulipataga Good Samaritans wenye walikuja wakasimama na yeye na wakamlipiaga hiyo bill.
ya hospitali ya kwanza. Lakini sasa unaona kuanzia hapo ni mimi sasa nijishughulishe. Clinic za kupeleka mtoto jicho ikashonagwa na sasa kukaambiwa nikuwe nampeleka. So unaona bado nitaendelea tu na hii kazi ya tao. Sasa sitaenda kutafuta ati pesa za capital za kazi, ni kwanza kushughulikia mtoto mambo za clinic na nini bila pesa haraka. Sasa nikiwa tu kwa hiyo harakati nilipatanaga na nikiwa tu sasa nimetoka tu vizuri kwa nyumba, nimeenda sasa kazi tu hiyo niite tu kazi. Nikaendaga nikasema nikiwa tu nimekaa hapo sana ngojea customer. Majamaa wakakujaga, majamaa wawili. Kaniambia sisi hatujazoea kulala kwa hizi rooms zenye zimetumika na watu hapa. Sisi tuko na rooms zetu, tuko nazo mahali rooms mzuri. Kulala ni pesa ngapi? Kamwambia ni 2,000. Akaniambia sawa wewe twende. Nilikuwa nimeshamwambia kulala 2,000 before niambie ako na rooms zingine za haja. Juu sasa unaona angekuwa ameniambia mbeleni za haja pengine ningemwambia kitu kama 3,000 ama 5,000. Nikasema juu nishamwambia ni sawa acha niende juu hata kwanza ilikuwa ni Friday, Monday nilikuwa nipeleke huyo mtoto wangu sasa clinic tena Kikuyu. Nikasema acha niende nijue ni aje. Wakaniambia tuko na gari hapa. Twende, hata wengine tuko nao hapa ma friends wangu walikuwa wanachana jaba. Wako na madems wao, tulikuwa tumekuja hivi mimi nikuja nikopik twende. Nikasemaga juu saizi hata ni saa 2 ni mapema, acha niingie, hakuna Kenya watu wanaweza nifanyia. Kumbe sasa sikuwa najua watu ni majambazi. Sasa kuingia kwa gari wakafunga na wakaroko bio wakapandisha na gari yao unaona ni tinda. Wakaniambia sasa hapa usijaribu kuongea, wakanionyesha bunduki. Utakoparate na venye vyote tunataka ufanye. Nikawaambia ni sawa, hakuna lingine nitafanya aje, na sasa hapa ni between life and death. Ule uliingia kwa gari juu kulikuwa wawili. Si kuna wale majamaa walikuja kutafuta wawili. Kuingia kwa gari walikuwa wangapi? Kulikuwa na wengine nyuma. Wangapi? Walikuwa 6. Wote 6? Walikuwa 6. Hiyo gari ilikuwa Wish. Ni kubwa. Walikuwa 6. So unaona mimi nilienda nikafunguliwa hapa mbele kwa dereva. Kuingia huyu dereva akaniambia usijali wewe ingia tu, hawa ni ma friends wangu tunaendanisha nao hivyo nikiwa drop. Kumbe alikuwa tu anataka tu niingie kwa gari afunge mlango. So walikuwa wanataka sasa msichana mwenye atawasaidia mahali penye wanataka kwenda kuitana. Unajua wakiitana kama wakiwa wanaume kani kwa kilabu na ni usiku kumefungwa, hawezi funguliwa. Mtu anashukwa. Lazima sasa watumie kama ni msichana wamwambie wewe bishabisha tufunguli. Juu msichana atafunguliwa. Sasa walikuwa tu wananipeleka, tukifika mahali penye wanataka kuingia kuiba, wananiambia shuka gonga kukifunguliwa, mimi mmoja ananirudisha kwa gari, tunakaa naye kwa gari. Kukifunguliwa ama pengine ananicommand ingia. Unaona mimi najua hawa watu vitu zenye wamebeba, so siwezi fanya kitu yote, na kubali tu venye kutaendelea. Juu unaona sasa nikikufa mtoto wangu nitamwachia nani, na mama yangu pia yeye ana uwezo na ni mgonjwa. So nilikuwa na cooperate venye wanataka tufanye. Lakini sasa niseme kwa bahati mzuri ama mbaya, walinipigisha raundi hiyo usiku yote. Lakini unaona sasa kuna wenye wanaenda wakiripoti station. Tumeibiwa. Sasa nao maaskari wakaanza kutafuta wakora wenye wanaibia watu usiku. Sasa hiyo gari walikuwa wamesoma hadi number plate. Sasa unaona sasa hadi maaskari wenye walikuwa sasa wanatutafuta, walikuwa maaskari wengi sana juu hadi hiyo gari walipigaga marisasi. Ndio sasa ikubali kusimamishwa. Dereva sasa venye juu tulikuwa kwa corrugation, mimi nikafungua hii mlango juu kuna wenye walikuwa wanataka kufungua watoroke. Mimi sasa nikafungua hii mlango ya side yangu na ni kwa corrugation. Sasa unaona dereva akaonaga sasa hana option nyingine, itabidi asimamishe gari. Lakini dereva alipoteaga, sijui hata alipoteaga aje, na venye maaskari walikuwaga wengi. Tukashikagwa sasa tukiwa watu 6. Sasa mimi najaribu kuexplainia maaskari hapo, vita yenye kwanza tulipigwa ni vita nyingine mbaya sana. Hebu tu explainie, mnaendelea mko kwa njia, mmetoka kuibia hii certain place, mkaendelea, alafu polisi walikuja aje? Walifuata hiyo gari, ni kama waliambiwa gari venye imeenda, venye inaenda na number plate. Sasa walifuata hiyo gari, na hao watu bado ni kama walikuwa tu wanaenda bado wakiendelea tu kuiba. Wakienda mahali fulani ni kuiba, wakienda mahali fulani hivyo. Ilikuwa hivyo. So sijui hata kwenye sasa walikuwa wananipeleka mimi. Juu mimi naona nilikuwa tu kwenye tu watanipeleka nikiombaga tu Mungu wangu.
Lakini mimi hata sikupigako sana na maaskari. Juu mimi niligongako nikamwambia maaskari mimi ngoja ni explainie niwaambie venye kuko. Wakaniambia kaa kando, wakapiga watu wakawapiga. Tukapelekwa station. Kuna mkubwa alikuwa hapo, alikuwa amepewa order au majambazi wakishikwa wasipelekwe station, wauriwe wapelekwe mochari. Juadi venye tulifika station, huyo mkubwa wake alimkereresha akamuuliza, umeleta hawa watu hapa na nilikwambia hawa watu wapeleke mochari. Kwa hivyo ni kumaanisha ni walikuwa wameiba sana. Si tu hiyo siku. Na kwenda wakipigaga watu, unaona? So hiyo ni kesi kubwa. Ni kesi kubwa. Sasa ndio tukafungiwa sasa huko kwa cell, tukapelekwa kotini. Sasa siku ya kotini tulikaa huko kwa cell kama wiki moja. Ni kama tu maaskari wakiendelea na uchunguzi. Tukapelekwa sasa kotini. Kupelekwa kotini, jaji akatusomea sasa mashtaka. Wa kwanza akakataa, wa pili wote watano. Juu mimi sasa mimi nilikuwa 6th accused. Juu unaona mmoja alipoteaga. Yule dereva. Sasa mimi venye nilifika mahali pangu, mimi nikasema mimi nitakubali. Jaji sasa mimi nimuelezee venye kulienda anisikize. Sasa mimi venye nisomeago yangu nikakubariki nikasema ndio. Sasa unaona nimesomewa na Kizungu. Sikuelewa vizuri, unaona venye jaji anasomaga haraka na kuuliza yes or no. Nikasema yes. Nikasema yes. Juu sasa nilikuwa nataka niseme yes nijiexplainie kwa jaji nimwambie mimi hawa watu hata ni majambazi hadi mimi walikuwa wamenichukua. Niende wamenicommand niende nifunguishe hizo virabu. Jaji akasema hapana. Venye nilisema yes, watu wakararamika kotini mzima mpaka hao ma lawyers wenye wanakuanga hapo wao ma prosecutor wananifanyia nifanye, wananiambia niseme hapana. Juu sasa wanajua hii kesi ni mbaya. Mimi unajua hata sijui ni kesi gani juu mimi tumezoea kushikwa saa mbaya town na maaskari mnaenda mnapewa kazi ya kufagia hapo mnarudi nyumbani. Sasa mimi nilikuwa nafikiria tu ni kesi tu kaya kawaida juu mimi hata sijaisikiza makesi za kotini, sijaikuwa na kitu yenye itafanya mimi niende jela. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. Wakapiga kelele, jaji akasema order, anajua Kenya anakubali. Akanisomea na Kiswahili. Akaniambia nataka ndio ama la. Nikasema ndio tena. Huyo jaji alikuwa Mkikuyu, alikuwa anaitwa Nyambura, alinisomea hadi na Kikuyu. Akaniuliza ni uranyitirwo na mushinga, nikamwambia hapana. Akaniuliza ni urahorete mundu, nikasema hapana. Ulibia mtu, nikasema hapana. Akaniambia hiyo ndio nataka hapana. Juu sasa yeye anajua hiyo kesi yenye mimi nakubali ni kesi ya mtu kunyongwa. Juu sasa ni robbery with violence stroke 2. Unaona ni kesi yenye ukikesi inakunyongaga, inakufungaga maisha. Kusema tu hapana, tukarudishako tukapelekako sasa jela. Sasa hakuna time ya kuongea. Kaambia sasa hiyo utakuja kuexplain kesi ikiendelea. Kuna wakati utapewa sasa ya kujitetea, siku hiyo ndio utajitetea. Lakini unaona sasa hiyo si kitu ya kesho ama kesho kutwa, hiyo ni kesi yenye inaenda kwa muda. Na hiyo muda yote lazima ukue jela. Tumepewa sasa kila mtu bond ya 5 million. Si hiyo ni ukae jela mpaka siku yenye kesi itaisha. 5 million unatoa wapi? Hata sasa mimi nilisikia 5 million sasa nikasemaga yenyewe hii maisha yangu yote imeishia jela sasa. Jua watu hawataki kunisikiza, wa explainie sasa venye kuko. Sasa wakati nilifika sasa jela kuingia jela, nikapataka sasa huko maaskari ndio wako wengi, kuna watu, kuna wafungwa. Nikaingiaga kitu ya kwanza ukiingia jela ni utoe nguo zote, urukaruke frog jump, uangaliwe kama kuna kitu, kuna marufuku umebeba. Nikaenda nikatolewa nguo ya grey. Hiyo nguo ya grey nikafikiria juu sasa nilikuwa naona wafungwa wengi wako na hizo nguo za strips. Nikasema pengine hizo nguo za laini ni kuisha zimeisha. Juu watu ni wengi, pengine mtu venye sasa mimi najiambia na akili zangu. Pengine mtu akitoka nitapewa hii nguo. Nitapewa hii nguo nita exchange. Juu nipewa kinguo kinakaa tu sura mbaya hiki kia grey. Nikasemaga ni sawa, lakini sasa nikaambiwa nikapewa chakula. Sasa nilipataka hiyo siku wampika sasa ugali na maharagwe. Sasa madam tu wanacheka wakiniambia leo kwanza tulikuwa tumepika chipo na kuku, endeni mpatie patients chakula zake huko jikoni. Unaenda unakuta ni chakula zingine zinakaa mbaya. Sasa wakati tuliingia kwa ward sasa tumefungiwa sasa jioni, tumechukuliwa sasa mahesabu ya jioni, juu jioni ndio watu wanafikaga huko. Nikaona watu wengi wamekuja wamenizingira. Wanataka kujua nimeshikiwa nini? Mimi nawaambia nimeshikiwa saa mbaya, wananiambia hapana.
Kumbe hao wanajua hii nguo yenye nimevaa inavaliwa na watu wawili jela. Either ukuwe na hiyo kesi ya robbery with violence ama ukuwe na murder case. Sasa mimi sijui. Mimi unaona mimi hata venye nilipewa nguo nafikiria tu ni nguo ya kawaida. Hizi nguo zimeisha. Naweza saidiwa pengine nyingine ikitoka. Wakaniambia nguo yako inavaliwa na watu wawili. Sasa wewe ni either utuambie kama umeshikwa na robbery ama umeua murder. Sasa ilibidi sasa nimwambie ukweli, nikaona kumbe hawa wanajua venye huko kunaenda na mimi hata sijui. Sasa ni maisha sasa nikae jela sasa. Maisha yangu sasa imeanza jela. Nilikaa jela mwaka 1 na miezi 8. Kesi tu ikiendeleaga, mnaendaga mnaambiwa kujeni after 2 weeks. Mnaenda mnaambiwa pengine magistrate wenyu wa yuko. Mnaenda sasa, hiyo ndio inakuwaga safari ya kila siku. Sasa huko tu ni safari ya kuomba tu. Unaombaga tu, unauliza Mungu, kuna siku moja utatoka kwa mlango ukose kuona kuna mlima inakuwaga hapo kwanza kwa women huko Naivasha. Ulifungiwa hapa Naivasha? Nilikuwa remand. Juu sasa unaona kama ningefungwa labda ningepelekwa mahali kama Nakuru ama Lang'ata. Juu sasa hiyo ndio jela ya watu kubwa. Ulikuwa remand juu kesi bado iko investigation? Na iko Naivasha. Sasa unaona niko tu uko remand. Nikakaaga. Sasa hawa majamaa watu wao ni kama walikuwa sijui wanawasaidia na ama kutienda aje, ama unaweza kuta pengine walikuwa watu wako sawa. Unaona mtoto wako ukiona ako huko jela, pengine kuna venye unaweza jaribu venye utamtoa. Sasa ni kama waliongeaga na makomplainers zao wenye walikuwa wameibiwa, waka withdraw kesi. Sasa kesi withdraw after tumekaa sasa jela mwaka 1 na miezi 8. Sasa unaona hata kutoka jela hao watu hata hatujuani, kila mtu alienda na njia zake. Hata mko mnajuana mkipatana. Kila mtu alienda na njia zake. Sasa kurudi sasa mahali penye nilikuwa nimefikisha sasa nikiwa raia, nilipataka sasa nimeanza zero. Sina mahali popote, sina kitu yoyote. Mtoto wangu ajaipelekwa clinic tangu venye nilimwachaga, macho tu iko vile vile. Alibaki na mama? Alibaki na mara anakaa na mama kidogo, mara anakaa na auntie, mara marafiki. Sasa walikuwa wanasaidiana hivyo. Juu unaona ni watu wenye hawayuko sawa. Kila mtu anasema mimi nitakaa na mtoto wa elimu miezi 2, nisaidie huyu. Hivyo ilikuwa kusaidiana. Anarushaniwa mara ako huku, mara ako huku, mara ako huku hivyo. Sasa venye nilitokaga nilifikiria sasa, unajua ukitoka unakaaga ni kama umekuja kuanza maisha ingine mpya. Yaani ni kama umeletwa dunia ingine. Juu jela ni dunia ingine. Dunia zinakuwaga mbili. Ukiwa raia uko dunia ingine, jela uko dunia ingine. Juu jela sasa ufikiriagi, yani unakaaga tu ukifikiriaga siku wenye utatoka lini. Juu unaona kuna mateso, maybe mmekosana huko ndani na hao, uko na stress zako, unafikiria kila mtu amekuja huko na stress zake. Inakuwa ni kama mahali umefungiwa pa mawazo. Nikaa nyumba ya mawazo. Unaishiji tu na mawazo maisha yako yote, hata wenye pengine tuseme wamefungwa maisha. Si mahali kuzuri. Si mahali penye ati naweza advise mtu ati atamani kwenda. Hata venye unasikiaga ati watu huku raia anasema ati naweza fanya kitu nipelekwe jela. Mimi nasikiaga mtu amesema hivyo, nasikia mpaka nywele zimesimama za kichwa. Nashinda huyu mtu anajua venye anasema, huyu anajua jela ni wapi kwenye anasema ati anaweza taka kwenda. Juu mambo zingine hata zinaweza kupata unafikiria unasema hii hapana. Utachukua pengine hata kitu ya mtu akupeleke huko. Siku moja jela inakuwaga ni kama siku 100 za huku raia. It's never ending. Yani aishagi. Sasa nilitoka jela, nikakuja tena sasa nikaanza maisha zero. Huko jela nilikuwa naombaga. Hata nilikuwa sasa nimeokoka. Nasema Mungu hata unisaidie, hata nikirudi ile kazi sitaenda kuifanya tena, sitarudi tena kuifanya. Nimebadilika sasa. Lakini sasa maisha yenyewe nilikuja sasa huku raia, sasa nikajipata sasa situation yenyewe nilijipata niko ili ni force tena nirudi wapi? Nirudi huko kwenye at least ndeza kutafuta pesa, at least nijisimamishe hata nikomboe nyumba. Nijiendeleze. Ulitoka jela ulienda wapi? Venye nilitoka jela, kitu ya kwanza nilienda kwa sister yangu. Sister yangu pia yeye anakaa nyumba single. Na kuna watoto wake bado. Na mimi sasa niko na huyu mtoto. So venye nilirudi nikamkuta, ilibidi sasa unaona hadi yeye maisha yake bado ni ya kuhaso. Hadi yeye ana nguvu ati venye ati anaweza nisimamia. So nirudi niende ni haso huko, nijue venye nitakomboa nyumba, niendelee sasa na maisha. Sasa wakati sasa ikabidi nikasema niseme wacha nirudi tu huko tao.
Venye mtu hata anapatanaga na jamaa juu saa zingine unapatana na mtu mzuri anakuambia anaweza kuoa, hata naweza oreka nisaidike nitoke huku na nipate mzee mwenye tutasaidiana na yeye kulea huyu mtoto. Nikapatanaga na jamaa akaniambia atanioa. Huyo jamaa na yeye sasa nikakubariki mambo yake. Aya akaniambia nimzalie mtoto mmoja ndio anisaidie kulea huyu. Huyo na yeye kumzalia mtoto akakuwa na yeye bado ni wa kukunywa pombe. Mara saa zingine utamuona amekuja, yani ako tu na tabia tu kaza ule wa mbele. Ule wa kwanza. Mpaka nikashindwa, ule wa kwanza ni hivyo. Huyu wa pili tena ni hivi. Mpaka huyu wa pili atakuja akiwa mrevi, anatoka kwa pasia kama ana nguo na mimi nimekaa na huyu mtoto wangu mkubwa, si umemuona? Tumekaa na yeye hapo, huyu mtoto ni aje ajui. Ametoka hivyo uchi, ati ameenda choo. Basi mtoto anaweza ona, anajua nini. Tushamuona, amemuona. Nimeshika sasa haka kake kadogo mpaka nilikuwa nimefikiria hiyo siku, nilikuwa nimesikia vibaya roho mpaka nasikia ni kama naweza mgonga na haka katoto. Nikarudi sasa nikakumbuka, nikakaa chini nikakumbuka venye nilitesekaga jera. Hii ni kesi ya jera. Hii ni kesi ya jera. Huyu mwanaume sasa itabidi tu nimuondokee. Niende sasa nijue venye mimi nitajiendeleza maisha na watoto wangu sasa wote wawili. Juu sasa sina option nyingine. Sasa ilibidi sasa nimuondokee pia yeye sasa huyu wa pili. Juu hadi kama ni kliniki za huyu mtoto mkubwa anipeleki. Huyu mtoto mkubwa finally madaktari walituambiaga tukiweza pata pesa hii jicho yake inaweza tolewa hiyo cornea waeke ingine na ingine inaendea kwa India. Labda tutoe 250k na 70 za operation. Aende sasa aekwe ndio jicho ione. Na already size si umeona imeanza kuharibu hii ingine. Hii ingine hata aone, hata ananiambia atakiwa kwa darasa, hata blackboard kuumwa na kichwa. Hata nafasi hizi nikiweza pata pesa naweza mrudisha kwanza aende achekapiwe. Angaliwe juu niliambiwa akisema complain yoyote aseme kichwa na mpeleka haraka. Wajue. Wajue haraka juu inaweza tupa hii ingine. Nikaona ujamaa sasa hata hakuna venye tunasaidiana na itabidi tu nitoke bado nirudi huko. Niende nijitafutie tu nijue venye nitahaso niezane sasa huyu ako shule. Haya wanataka kukura. Unaona niko peke yangu. Yaani naona hizo mambo zote hata kama nitakopa na vibarua na nizile vibarua zenye zipatikani kila siku, nitaenda pengine nifurie mtu nguo nilipe sasa 200 ama niende nifurie mtu nguo nilipe 300 ama niandike kwa hiyo kazi ya hoteli nilipo 200 kila siku. Itamake. So ndio unaona inabidi unajipata wapi uko. Na huko bado si kupenda ndio uende huko hiyo town. Ni tu vile maisha. Saa zingine unapigwa na baridi usiku mzima, hujapata hata bob. Maybe hujapata hadi hiyo fare. Juu sasa mali kaa hapa penye tuko kwenda town ni 50 bob. Una hadi hiyo 50 bob asubuhi imefika. Itabidi ushinde huko town mpaka mchana. Ugoje usiku ifike, utafute ndio ukuje sasa kenye utapata kwanza ukimbishie watoto wakule. Unaona hata utapata hata umekaa huko town 2 days. Unajaienda nyumbani na wewe si mrevi. Unakaa tu mahali ukiwa tu hivi soba. Unauliza Mungu hizi mashida zitaenda hapa lini? Zitaisha lini? Saa zingine unafika kwa nyumba na watoto unawaangalia hivi unashindwa ufanye nini na wao sasa. Utawaambia aje? Watoto wanajua mama hawezi kosa. Unajua watoto wanakuwa. So lazima ufight tu venye vyote utaweza ndio wasaidie. Sasa ukienda unawachanga huyu mkubwa akitekea huyu mdogo. Akitekea huyu mdogo. Wewe Patience. Umeona jela. Umekuwa kwa street na saizi pale uko saizi unafanyanga nini? Sina tu kuanza. Unajipata tu tena kwa street. Utajipata. Juu Aisha hata nikwambia umeshinda the whole day kwa hii kijiji, umekosa hiyo kibarua. Imefika jioni. Unaambia watoto walale. Watoto wanakuuliza mama tukuli. Utafanya aje? Na wewe ni mama. Utafanya aje? Si itabidi utoke. Na watu kwa community bado wako accept. Juu sasa unaona sasa kitu kama kesi hiyo yenye ilifanyaga niende jela. Watu hakuna venye unaweza kaisha watu wote kwa community waambie ilikuwa si kupenda kwangu. Utashinda utaanzia wapi hata kuexplainia ulikuwa unafanya kazi ya sex work ndio upatane na watu ndio uende usaidie kuiba. So unaona hata watu wanaona hata huyu unaweza mpe kazi pengine ni mwizi. Unaona? Hiyo ni shida pia unapitia hapa. Unaenda mahali watu wanakuangalia nasema huo. Kuna wengine pengine wamekuona huko town.
wanaona ai utanitampea kazi ya ninyang'anye bona. Na hajui hata si kupenda kwa hadi kulala na wanaume. Jua hata hakuna feelings zenye unakuwa nazo ukilala nao. Unalala tu na juu ndio upate kitu ya kupea watoto. Umepitia mengi, si uongo. Na naona honestly I feel very bad for you. I'm sorry. Pole sana. Unajua kama hata hii alama yenye unaona niko na basi kuwa na hii ndio mama na msee tu uko town. Anataka kulala nawe bila siti. Umejaribu sasa, mmeanza kubishana naye. Amekuuma. Niwende umeze pepa mwezi mzima. Hizo dawa na venye zinakuwa na nguvu. Una chakula za kutosha za kutumia hizo dawa. Ndoezi kuwa. Unang'ang'ana tu unazimeza na bado utaenda huko. Sasa unaomba tu Mungu hata ukiuko hata Mungu akusaidie usipate condom bust kabla hizi dawa zijaisha. Jujue utaanza tena zero. Utaanza tena. I can see it in you that you don't want. Utaki kufanya hiyo kazi. Mimi zingine nakaa tu nasema sasa kufanyike venye kutafanyika siendi. Lakini utafika tu mahali ujipate umeenda. Mtoto wako mkubwa anaendanga shule. Lakini sasa ako grade 6 unaona ndiye anaenda sasa hii form 1 ni junior secondary. Sasa ndio nashindwa sasa nitafanya aje. Kwa mwingine mdogo na yeye anafaa kuwa shule saa hizi. Sijai muingiza hadi. Juu sijakuwa na hizo pesa za kuweza yani kufikisha kumuingiza. Juu kwa town nayo watu wameharibu nini? Wameharibu hiyo kazi sasa siku hizi. Ni mbaya kabisa, unapata hata watu wengi wenye wanakuja kukuuliza na kuambia rare na wewe na 100. Ndio unaona, ndio nakwambia unarara usiku mzima sasa umekaa hivyo. Unaona 100 hapana. Sasa 100 uende mtu akutumie venye anataka. Na 100. Pole sana. Barua za huku nyumbani unaona sasa labda zitoshe tu wakule. Pengine unazifanya katikati ya mwezi, mwisho wa mwezi ikifika ndio unaenda pengine ukienda sasa kusema utafute pesa ya nyumba. Tunaona hata ukipata 100 huku utaweza kupikia watoto. Ni chakula tu. Hata kama utanunua viazi uachemshie, unaona utatafuta tu kuni. Tunapikia ile jikoni kwa pale. Na hapa pale tuko unalipa rent? Unalipanga how much? 800. Ni ka single pia. First of all nitakwambia pole sana. Pole kwa hiyo mambo umepitia. Juu nyumba yangu yenye nilikuanga na vitu ilifungia hizo vitu, landlord alikataa kuzipeana. Kama ile juu rent ulikuwa nazo au umelipa rent miezi kadhaa? Nilikuwa sijalipa rent miezi 6. Wakachukua hizo kama kujilipa sasa. Hiyo that's a lot you've gone through. Na bado naona kuna nguvu. I know and I can see. Hiyo ndio kitu nasema. Naweza kuona ni kazi utaki kufanya. Ungeweza upate kazi nyingine na juu ungefanya. Nitakwambia tu usikufe hopes. Umepitia kama umeenda jela patience na umetoka na umerudi uko hapa. Mungu hajamalizana na wewe. Najua una saa zingine unaweza kaa hivi ujiulize. Hizi mashida ni za nini? Mbona napitia hizi mashida? Unakuwa na stress, unakaa tu peke yako. Unaona watu wenye utaenda nao kukutana nao na huku nje wanakushuku vibaya. Huwezi enda hata kushare nao mambo yako. Unaona hao venye wanajua tu hivyo, pengine hata wanasema huyu tu anapenda tu kwenda kujiuza. Lakini ajui umefika hapo aje. Si kitu pia unataka. Si kitu unataka. Mimi hata huko town nakutanaga na wanaume saa zingine wakisema bibi yangu anasema pengine bibi yake venye anamfanyia madharau nini na hakuna Kenya hajamfanyia. Nasema mtu angelijua tu akae na mzee wake tu vizuri kwa nyumba. Juu hadi wanaume wengi pengine wenye wanakujaga huko town wanacomplain, wanasema pia wako na mashida nyumbani. Nasema mtu akiweza jua mwanaume ni kitu ya maana kwa maisha, yani mkaanishe tu na yeye vizuri happy kwa nyumba. Bora tu unakula unakunywa unarara. Ufai kufanyia hata bwana yako mambo mabaya. Unafaa kumshikilia vizuri. Juu hadi sisi unaona tunasemaga ukiweza pata tu mtu mwenye tu atakusaidia akuweke tu kwa nyumba. Utaachana na hika. Hata uwezi angalia nyuma hata upigiwe binja na nani kwa barabara. So patience as we are hapa. Umesema mtoto wako anahitaji
250 plus 70 hiyo ni 320. Ndio sasa hiyo jicho ikue sasa iko sawa, lakini walisema tu bado ikiendelea tu kukaa hivi bila kutibiwa itakuja tu hii nyingine. Sasa unaona mimi nakaa bado na stress ya kuona ati mtoto wangu kuna siku moja pengine atakuwa blind, na ni mtoto mwenye ulimzaga akiwa vizuri sawa. Na hii operation inafanywa umesema India? Walisema ama watatoa hiyo inanunuliwa ati India wafanyia hapa Kikuyu. Hiyo ni 1 2 patients saizi. Mtu akiwa anakuocha hapo aone sawa umepitia mashida. 1 jela ulienda si kupenda kwako. Kwa hivyo it's not something si ati ni makosa ulifanya kwa hivyo wewe ni mtu mbaya. 2 uko kwa street juu saizi ukingangana hata kutafuta job. Kuna mama anasema huyu alikuwa jela, huyu ni mwizi. Kwa hivyo pia ni ngumu kwa kupata kazi. Kwa hii area ya huku mimi nimezaliwa huku Naivasha, nimekaa tu huku Naivasha, hizo mambo zimenihapenia huku Naivasha. Hiyo sex work bado nimeifanyia huku Naivasha. So unaona hata watu wa boda wanakuja town usiku. Maybe ukipita mahali anaambia mama pengine wa kibanda unaona. Kwa hivyo watu wanajua. Hata utaenda kuomba hata hiyo kazi ya kibarua kwa mtu akose kukupea hata hiyo ya kufua. Ataona pengine utaenda umnyaganye bwana ama uibe. So kama sasa pale tuko 1 tumeongea kuhusu mtoto wako. 2 patient saizi ukipatiwa kazi nyingine mtu aseme amekusikia na kuelewa utawacha kwenda kwa street? Siwezi kanyanga. So patients hapa mtu akisema atakupea kazi umesema utafanya? Utafanya. Ndio ile kamera yako. Malizi ukieleza watu that utafanya hiyo kazi ukipewa. Na pia utupatie namba yako ya simu na jina ile inatokea. But before useme hivyo nitakwambia kitu patients. As I've said, I can see si kazi unataka kufanya. I can see ni watoto wako unashughulikia. Hata wewe unashinda ukiongea hujiongelele, unaongelea watoto wako. So nakuelewa. Mimi si mama ndio, lakini I know unaweza angalia mtoto wako useme siwezi taka mtoto wangu ateseke tena. Tena zaidi mtoto wako ni mgonjwa. So nakuelewa, but nakwambia usi give up. Don't give up. Ngangana ili utaweza. Ukiweza upate kibarua kingine, endelea ngangana hata kama utatoka nje ya takisa ubaya kutoka jana hivi kutafuta maisha mengine itakuwa ngumu. But jaribu kama itawezekana. Because naona we don't want to do that job. Na nasikia hata vile wananiambia si kazi. Yaani inakuudhi. Inakuudhi sana. Na iko na disadvantage nyingi sana na risk. So kama unaweza uweze utoke maybe uende hata kama ni Nakuru uanze fresh. Najua itakuwa ngumu but probably hapo juu watu hawakujui. Watu hawajui huyu alikuwa jela. Watu hawajui alikuwa anakuanga kwa street. Unaweza anza fresh na watu very new. Itakuwa ngumu juu hapa naona utakuwa umeacha sister yako. But labda I don't know. Maybe that would be best. Namba yangu ya simu ni 0722 718 655. Jina ni Patience Wairimo Wangui. Tuko family. As I started this episode, I said it's something that you find yourself living life and then suddenly the worst just comes to you. As for Patience, 1, and I'll repeat this over and over again, it's a job she doesn't want to do. It's a job she loathes. She wakes up in the morning or even goes to sleep hating it. She's in tears because for her it's, if I don't do this, what will my children eat? How will my young daughter go to clinic? Because the little girl needs care for the eye. And it's something she doesn't want to do. She's saying because she went to prison for a mistake, she had no idea that this was going to land on her feet or on her hands. And she ended up going to prison. And now the society thinks she's a bad person. So it's hard for someone to even bring her to her home and to say you can do this. Nyoshe nguo. Ni take care of my children. Because already there's a big notion that is very wrong for her. She's in a lot of tears. And so if you are out there, 1, the biggest problem she has is for her daughter to get medical care for her eye. And 2, like I've told her, if it's possible for her to just start afresh in another place. But starting afresh means you need some money. So if you're there, she has given out her number. Reach out to her and advise her, because also in terms of
mental space, she's not okay. If you can be there and you can help her with a few thousands, maybe she can actually pack her things and go. Patience, unaweza ukipata pesa hivi kidogo utatoka Naivasha kabisa. Ndio nianze sasa fresh. Sasa unaonanga sasa nitatoka aje? Hauna pesa. Kwanza fresh ni kazi, ni pesa unahitaji. So as you've heard what she's saying, if you can, please do help her to start afresh. Honestly, as I sit here, out here we judge a lot. We say, huwa anajiuza, huwa anafanya hivi, but you can see it's not something she wants. So if we can be able to help her in one way or the other, then this will be a calling from me to you as a Tuko family. It's been a deep episode. But again, thank you very much for being with us throughout this whole episode, and thank you for always being with us. Thank you for helping people the way you have, and please don't tire, because many people go through a lot, and one of them is patience. So if you can, reach out to her with the number that we have put here on the pinned comment. And if you cannot reach to her, do email us and we'll be able to tell her that someone out there is looking for her. And if you have any other means, reach out to us, then we'll reach out to Patience to be able to help her. Because as we sit here, our job is to help people. We're not here just to listen to stories, but to be of good help to someone out there. Again, I thank you very much for being with us throughout this whole episode. My name is Lily Aisha, and until next time, do enjoy the rest of your time.